Ah, mimi naongea na wewe kiutu uzima, naomba nisamee mimi. Huyo ndugu yangu ajui alitendalo, kwa hiyo tafadhali nisamee mimi. Wakati ukishataradadi, karibu nyumbani pate iftari. Basi inshallah, mimi niwaombe tu kila la kheri kwenye hiki ambacho umeamua kukifanya. Haya, inshallah. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa. Niangalie. Unaona? Shemeji, wewe umefunga kweli au wewe unafunga? Ah, nimefunga ndio. Sasa maneno gani ya kuniambia wewe shemeji yako? Wewe ni shemeji yangu Shamimu. Na moyo kama unazungumza kitu, uache moyo wenyewe ulopoke. Kwa hapo ulipo moyo unalopoka. Moyo unashindwa kujizuia. Mimi niko msikitini kule nikaa akili zangu zote nawaza huku. Nikasema ngoja kwanza nje kukutongoza tumalizane hili jambo. Alafu ngitoka hapo niwe nafanya ibada bila kukuwaza. Unajua ukiwa unafanya ibada huko unawaza mambo ya nyumbani nao ni dhambi. Sasa kwa nini utakuntia dhambi mimi? Kwa nini unitie dhambi? Kwanza unanitania, unaongea serious. Mbona kama uko serious wewe? Mimi niko serious. Sawa? Niko serious. Na nikwambie tu. Mimi nafanya kazi gereji pale Sudan. Pale Sudan kuna mda mwingine kuna wale wanaitwa vyuma unajua wale. Wananuaga vyuma wanapita nami kwa koteni yao. Mimi naweza nikafungua Scania, nikatoa bolt zote za kwenye Scania, nikauzia wale wauza vyuma. Leo hiyo mimi ninayo. Aina hiyo. Oya mwanangu MC, aina hiyo. Haina kufadhilia hata kidogo. Yaani si tulee kisa yeye mwenyekiti sio nani, aina hiyo. Wewe kama kakaribishwa futari mwacha chigwa futari, si ndio? Sasa kama maneno tatu zinahusikana nini katika mwili wangu? Eh? Afu kingine haina kuchekelea hata kidogo kutokana na vipi? Kwa mfano kilema au sio akakuibia. Wewe unakaa tu unamwangalia kisa kilema. Si tunakinda na kuponda. Yaani usichokijua mwanangu Palaga. Yule pale ni mtu mzima, sio? Alafu hapa mtaani anaheshimika sana kama mwenyekiti. Wanamuita mzee Chendo almaarufu mzee Kilonga. Auone kama tunamvunjia heshima yake. Tunaweka wapi sura yetu? Alikuwa ni swahiba sana wa marehemu mshua wetu. Auone kama inakuwa ni shagala bagala ndombolo ya solo. Acha mambo yako askari wangu. Ah. Haina hiyo. Haina kufadhilia. Ndio maana shule ulifeli. Na ulishindwa kuandika kwenye madaftari, lakini leo hii unaandikwa kwenye mwili wako. Eti mnaita tatu. Kwa sababu pale kazi ya gereji unaweza kaifanya kazi nzito. Jioni utasikia yule pale bosi anakuga shilingi 7000. Haya, na familia kuna dada yako pale, ehe. Na dada yako ana ujauzito akakwambia sijui. Mtoto anatakiwa kuja pale maandalizi na nini? Ila sasa kuna biashara nyingine nimeipata ndio hii ya kuuza boliti, kuuza zile natix silisili bosi ajui. Hata zile pale zile kwa siku naweza nikatoka na 30000. Haya, nikiwa nakupa 10000 kila siku umekosa nini? Kwa mume wako upate 10000, kwa mume upate 10000. Alafu jambo hilo linakuwa la siri. Sikiza nikwambie, mimi sitaki hata shilingi 10 yako. Hela nazopewa na mume wangu mimi natosheka. Na ukirudia tena kuniambia hayo mambo, mimi naenda kumwambia mama au unaenda kumwambia dada? Ndio nini za utoto huo wewe? Wewe. Katudogo, mtu zee zima mpaka kipindi hapa anacho. Sikia, ukirupuka huko, nasema ulikuwa utani tunamtadia shemeji kwenye miembe wewe. Naenda kumwambia kwa dada yake huyo. Dada yake namweza. Dada yake kanifumania mie kimboka na kaniacha. Itakuwa hili. Kui. Kaka samani. Shida nini? Nyonga inauma. Ramadhani na michezo ya nyonga hii. Itakuwaje hapo? Kaka naomba nisaidie. Wewe dada, nimefunga hii. Wewe dada hii. Sasa saa 7 ni haribu tena. Kwa hiyo wewe unakaa wapi bwana? Hata somba inapo. Hapo jirani. Hapo juu. Bora nikupeleke huko juu nikusaidie huko juu, maana hapa mambo yanapoendelea hapo tena wewe, hiyo nyonga yako ishakuwa tatizo hiyo. Basi sawa, ngoja nikusaidie sawa. Kaa mgongoni nikupeleke. Sisi sio mbali. Kaa dada twenzetu. Mimi niko na debaga bibaga wali kijijini huko. Jamani. Kaka utaniweza kweli? Nitakuweza swaumu tu, afu usiwe unarukia kama pikipiki na wewe sasa hii. Huyu mtu unalewa. Sio tu kama baba yake anakufanya hivyo, sawa? Ah, twende hii ya pili. Ya pili nakuweza hii. Kwani ke stand vizuri. Wao hujafunga eh? Eh? Asubuhi unakunywa chai? Ndio maana. Kile unafika kwako sasa sio bali. Kalambala
Bamkwe. Kaprr. Mkwe. Ayai. Nakuomba kidogo. Aya. Hey. Bamkwe. Good evening. Morning school. Shima yako. Asante. Bamkwe, hapa tulitoka pamoja. Tulikuwa tunaelekea msikitini. Lakini wewe sija kuona na wenzio pia sikuwaona. Ila nimemuuliza mmoja baada ya mwingine, wamenipa majibu yao. Bado wewe. Mbona msikitini hatujaonana kule? Ah, Bamkwe. Mimi nisema ukweli wa Mungu. Ni kweli tuliongozana hapo kwenda msikitini. Na mimi nilikuwa nyuma kidogo, kuna muda ule ambao mimi nilitangulia mbele, mimi nilikuwa kwa nyuma hapa. Nikisengoje nichepu kidogo, nipate haja ndogo. Sasa nilifikwa napata haja ndogo ile. Mara ghafla ugonjwa wangu ukaja. Mimi Bamkwe sikukwambia tu, lakini mimi na ugonjwa wa kufafatuka. Nikizungumza kufafatuka si unielewa? Na kifafa au kisafeti. Dakungu kweli mimi sipendi. Hivi ina maana kwamba angekuwa nyumbani kwake na mume wake angekuwa anatutegea kama anavyotufanyia hapo? Sasa mimi tatizo lako unaongea sana. Yaani unavyoviongea vingine unavisahau. Mimi ndio nilopanga zamu. Ilikuwa ya Manka, imeingia Maina imegusa kwako. Dada sema unapenda kumtetea sana Maina. Yaani unapenda kumkingia sana kifua, mimi nakuona. Mimi simkingi mtu yote. Yaani hapa mimi nitafanya. He? Ye. Ah, wewe mnafiki wewe. Ehe, nini tena? Nini? Jamani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafiki umekujaa. Umekujaa kwenye nafsi. Ah, unamwambia kitu gani? Na ukiongea unafiki, yani ukimteta mtu maana yake uwefungulia. Kunywa ni maji, ni maji ya baridi ile, kombe kubwa, kunywa pwa. Hauna swaumu. Haya, mnazungumza unafiki gani hapa? Mimi nimekukosa nini? Kwani nizungumza unafiki wako? Kwani unazungumza mabaya? Mume wangu, punguza tu uweke mchele. Unajua tunaongelea nini? Tunapanga masuala ya zamu, jamani. Ina maana tusipange zamu tumwachie nyangemba. Nilikuwa sijaelewa. Kumbe mnapanga zamu. Kwa hiyo ndio kaunuza zamu ya nani kupika? Zamu mani fongo. Ngoja niende hivi basi jamani, mimi naenda kwenye zamu yangu tena ya kuchota maji. Maana yake sisi hapa tumekuwa kama dumu ya mbwa sasa. Utasikia tumaleta maji, leta dumu, leta dumu. Acha niende huko sababu niko na mapigo ya moyo naenda lesi. Sijajua kwa nini. Swaumu sijui. Swaumu ndio imepanda miguuni au imepanda kichwani mume wangu? Swaumu tu hiyo mkangu. Dakungwe. Hapa mume una. Na uzauza zetu na mama yake akia Mungu. Yani anakutia pesa mdamu. Basi njoo hivyo mwezangu. Kama nilivyokuambia zamu iko pale pale. Sitaki maneno. Nyangemba tumwache kama alivyo, umri umeshafanyaje? Umeenda. Yani hivi. Sasa wewe unakujaga mara chache chache au mara kwa mara? Nilifukua shuleni. Shule ya msingi ndio ulikuwa unakujaga mara kwa mara, nilikuwa nadondoka sana chooni. Lakini juzi hapa ulinitokea. Na leo kipindi tunaondoka kule ndio umenitokea tena. Ndio maana shule ya msingi sisi waga tunawekewaga hapa alama nyekundu. Kama ulishawahi kuona Bamkwe hapa alama nyekundu. Sisi haturuhusi kupigwa. Kwa hiyo sasa mlifukua kwa mbele, mimi nyuma huko katika kufufutuka na nini hili? Kuhangaika hangaika. Nikatoka kwenye mtaro. Mtaro ule wa maji machafu. Kutumbwa. Niona? Sasa katika kuhangaika hangaika mimi Bamkwe, kama nilivyosema mara kwanza, mimi nafundisha watoto kumfuna mashwati. Sasa hizi ndo zilizinisaidia hizo. Nikatanua mguu kiasi hichi. Bamkwe umeona? Sasa hizi mashwati hizi zinasaidia kwenye kutanua misamba. Sasa kwenye ule nani ule mfereji ule nikatanua hivi, mguu mmoja umekaa huku, mguu mwingine umekaa huku. Kwenye ule mfereji wa mto Msombazi ule. Sasa sikia. Chukua funguo hapo nisaidie kufungua. Ah, dada bwana sikiliza nikwambie kitu kimoja. Na leo mimi toka nimetoka kwa nimekuelekeza mimi nimefunga. Sasa jamani, umekula ng'ombe mzima ushindwe mkia kweli? Sawa dada yangu. Angalia wewe mwenyewe saa ngapi nafungulia kwa mambo ya kipumbavu kabisa hapa. Angalia mwenyewe. Nisaidie bana. Twende ndani ukaninyoshe. Nyonga inauma mwezio. Ndani kwenye kitanda? Ndio. Wewe dada yangu mimi unanishika. Shika bana. Wewe unanijaribu baadaye tena uende mitaani ukasimulie. Wewe yule chips mdegwedo wanavaa socks na ndala, si ndio? Twende basi. Ndani. Ndio. Ah, wewe twende tu. Wewe unao unachokitaka, mbona kipo? Mimi nakuonyesha hii kanzo tu.
mtu msombazi ule. Ndio nikatano wa miguu hivi. Sasa kutano hivi miguu. Si kwamba nilikuwa najielewa, nilikuwa sijielewi. Kwa nahisi kwenye kuvurugu vurugu na nini? Ndio nikachafu huko usaa huu. Matope tupu huko. Wasalamia mwema wakanileta, wakaniingiza ndani. Si ulikuwepo hapa muda ule nilizimie. Wakaniingiza ndani huko. Ndio muda huu nimebadilisha nguo ba mkwe. Nataka niende kule nikakuletee zawadi hata kidogo. Siku moja moja si mbaya. Kwa hapa kwenye ukanda wetu mtu uliokuepo ni mmoja tu. Na huo mtu unapitisha maji. Wewe uliwezaje kutanua miguu na kuyakwepa yale maji ili yasikuguse? Na huo ugonjwa wako wewe ni wa aina gani? Maana mimi sijawahi kuona kufakatuka huko mpaka kwamba uweze kutanua miguu na ujue kabisa hapa kuna maji na ugonjwa umekushika. Kweli bamu? Wewe bamu wewe, kuna vitu vingine wewe hujaviona. Ndio sawa wewe mtu mzima. Lakini si kila mtu mzima kila kitu umekiona. Hii vipo. Japo tumeumbwa kwa udongo, haina maana mvua nyeshe tu ikimbie. Unajua ndugu yangu, tumeelekea dukani mimi na wewe, lakini cha ajabu nimeshangaa. Umechukua kwa matambi kilo 20. Hebu imagine katika akili yako Palaga. Kuna kijiji kinakuja. Watu wengi wanakuja hapa mpaka nabu atakuepo hapo wapugu mnadani. Hivi unavyojiuliza ni watakula iko chakula wangapi na watakiacha wangapi? Hauoni kama hii ni dharau? Tumebandika bango tunafuturisha, alafu watu wanakuja ndani wanalambalamba tu, nini maana yake? Aina hiyo familia yangu Machete. Wewe mwenyewe unajua kula kulambalamba kushiba imani. Au kama tunachukua watu huko tunaleta hapa mtaani afu tunawafuturisha nile kidida mshindo kama kwao, hapa sio kwao, hapa wenyewe tunawafuturisha tu, unajua afu wenyewe sadaka hii sunna tu, akija wakila wamekula akimaliza wanajichenga kwao. Aina hiyo. Unakosea Palaga. Mimi ni kwamba unakosea mwanangu. Tulia kwanza. Mbona unakuja unalia? Povu linakutoka, hujakula sabuni baada ya kula msosi mjomba, hujafunga? Nimefunga. Lakini nilichokiona kwa macho yangu mawili. Haya hapa haya. Shemeji nimemwona na mwanaume wamebebana. Anampeleka kwenye chumba chake. Alafu anamwambiaje sasa? Nishike nyongo hiyo, nyongo. Hiyo inauma sana hiyo. Unasikia bwana Palaga? Yaani mimi sioni haja kukaa na kupoteza muda. Mwanamke anauma kuliko kidonda kinavouma. Nafikiria tuondoke mzee. Wewe Masai, twende tu. Twende baba. Baba huyo. Hii vitu vipo ba mkwe. Sisi tunaona sehemu mbalimbali, tunasoma kwenye magazeti, mengine tunaangalia kwenye vitabu. Ndio maana tunakuwa wajuzi kwenye mambo haya. Na mashwa na nini tu? Lakini mimi nakushauri, mashwati nzuri. Nafundisha watoto kule ba mkwe huo unakuja. Sasa hivi nipo kwenye kipengele kinaitwa Xinghang. Xinghang. Iko kwa ajili ya kupangua ngumi. Sisi wa mashwati ndo na kwenda kulisimamia hilo jambo. Kwa bamkwe, ni wie lazi kweli, ugonjwa huu ulinitokea ni wie lazi. Hapo ndo uongo unapojitenga kwenye ukweli. Inaonekana fika bamkwe wewe huja swali na hakuna cha kufakatuka wala nini, ila unajitetea. Sawa, unaweza kuendelea na shughuli zako. Maana anayejua funga yako ni Mwenyezi Mungu. Ndio anayejua ndani ya nafsi yako umefunga ima la hujafunga. Ndio. Tumwachie Mungu ndio. Haya, inshallah. Bamko, mimi sijasingizia, ni ukweli huu. Najua. Bamko, niamini. Naamini hilo. Bamko, nikuletee zawadi yoyote nikienda huko. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa. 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 Wewe umefunga mchana, usiku unavuta bange. Wewe umefunga mchana, usiku unakunywa pombe. Haujafunga, wewe unashinda na njaa. Haujafunga, wewe unashinda na njaa. Unajua una mke, unakwenda kwa kimada. Eti unamfutulisha, unaona gamisifa. We kaka, haujafunga, wewe unashinda na njaa.
hujafunga, wewe unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani. Hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Hujafunga, wewe umeshinda na njaa. Hujafunga, wewe umeshinda na njaa.